Yep, mambo vipi kwenye The Eric Show. Leo kuna mechi ya Taifa Stars dhidi ya Misri ambapo tayari kikosi kimeshapangwa na first 11 yuko tayari ambapo golini atakuwa Aishi Manula, atakuwepo Gadriel, Agley, Yondani, Kesi, Msuva, Mudathiri, Nyoni, Falid, Adi na Samata ambao pia Samata ni captain. Nadhani kikosi kiko tayari na leo mechi itakuwa ni saa 4 usiku ambapo ni mechi ya kirafiki. Na tusubiri na tuendelee kuiombea Taifa Stars iweze kushinda, iwapo ni mechi ya kirafiki. Asante. Yep, mambo vipi kwenye The Eric Show. Leo kuna mechi ya Taifa Stars dhidi ya